Twende. Twende. Sasa nataka niwafunze kitu. Tinyi mkisikia bamura, sema oh. Sawa. Bamura. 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 Ngoja bamura ni wavulana. Haya, nyinyi wasichana mkisikia masase. Masase ni kama wasichana wa kisindo. Sasa mkienda pale taita mtakuwa mnaita Davina, utakuwa unamuita Risase. Sema Risase. Risase. Sema Risase ya jemo. Hivyo ndio mtakuwa mnamuita, sawa? Sindio? Aya mkisikia masase, mnasema ah masase. Masase. Kura. Mko sawa? Aya tuende masase. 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 Kura. Kura. Bamura. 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 Kura. DJ leta. DJ leta, leta DJ hapo. Leta DJ. Aya. Bamura. Tuende. Bamura. Thank you so much.